Mchezo wa kwanza kundi D wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga walipoteza kwa mabao 2 kwa bila dhidi ya US Monastir ya nchini Tunisia. Nabi amesema licha kumkosa kia na matumaini ya kuibuka na ushindi katika mchezo huo endapo wachezaji wake watafuata maelekezo yake. So tutaangalia mazoezi ya leo jioni itakueje, kama anaweza kaanza au asianze, sababu ni mechi ambayo inahitaji fitness ya 100%. So hatuwezi tukamweka mchezaji kama atakuwa hayuko kwenye hiyo level ya fitness ambayo tunatarajia. Lakini wengine wote ambao wapo, hata wale ambao walikuwepo bench huko Tunisia, wapo tayari kupambania timu, watacheza kwa kujituma na kwa kupata matokeo. Mechi ya kesho tutajituma wote kwa pamoja na wachezaji ili tupate matokeo mazuri. Kwa upande wake mwakilishi wa wachezaji wa Yanga Zawadi Mauya amesema wao kama wachezaji wataingia katika mchezo huo kwa tahadhari. Sisi nadhani hatupo katika kuangalia kwa nini hawajawahi kufungwa hapa. Sisi tupo katika kuangalia namna kuweza kupata matokeo hiyo kesho. Historia ipo, lakini pia ipo katika kuvunjwa. Kwa hiyo inaweza kawa kesho sisi ndio wa kwanza kuvunja. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kwamba historia si kitu mbele ya namna ambavyo mmeweza mkajituma na maandalizi ambayo mnakuwa mmejiandaa. Kwa hiyo sisi tupo tayari hata hiyo kuvunja hiyo historia. Kwa upande wake kocha mkuu wa TP Mazembe Papili Miayo amesema amejiandaa kisaikolojia kucheza na wenyeji wao klabu ya Yanga. Lakini kisaikolojia pia inabidi kuendelea kupambana ili tupate matokeo mazuri ya kutupeleka kwenye hatua inayofuata. Mechi za mashindano ya kimataifa ni mechi ambazo huwa zinahitaji muda wa kujiandaa ili kupata matokeo ambayo ni mazuri. Tunajua tunakuja kucheza na Yanga nyumbani kwake, ambaye tayari ana mtu wa 12 nyuma yake ambao ni mashabiki. Lakini na sisi pia kama TP Mazembe tutafanya kile ambacho tunachoweza kukifanya ili tupate matokeo mazuri. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wamesema na matumaini ya timu yao kuibuka na ushindi katika mchezo wa pili wa kombe la shirikisho. Tunahakika kupata matokeo. Kwanza tunahitaji kwa nguvu, na naamini kocha anajua kabisa mbinu gani atatumia ili tupate matokeo. Mazembe kwa chakota lazima akae Mazembe. Kwa ajili ya nini? Tushatoka kufungwa Tunisia na Jumapili tutakubali kufungwa. Mazembe kivyovyote vile. Yaani kivyovyote vile. Liwaka jua inyeshe mvua, Mazembe hapa nakufa. Hii tunavunja rekodi hapa. Hatujui kuwafunga, lakini hapa tunavunja rekodi mwaka huu. Yanga kina Mayele Aziziki uhakika tunashinda. Kwenye msimamo wa kundi linaongozwa na TP Mazembe mwenye alama sawa na US Monastir, huku timu ya Yanga inayoburuza mkia ikiwa haina alama hata moja, sawa na Real Bamako ya Mali baada ya kupoteza michezo yao ya kundi D ya michuano hiyo. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.